President Ruto juzi amekuwa Washington DC, alikuwa menda for a state visit. Being yule president mwenye amekuwa for the last 15 years, hakuna president wa Afrika ameinvitiwa hiyo state visit. Sasa wakati aliendanga huko, aliendanga na private jet, ali rent ya 200 million. Tena yeye ni yeye hapa anashinda akisema that yeye ni advocate wa government spending more, spending less. Sasa unapata we have been pushed to pay taxes ili with the motive that the country haifikishi ile pesa yenye matumizi nataka, na wataki to go to external kuomba pesa na maloan, wanataka to cut on the on chenye tunatumia, tukikata na matumizi yetu ili tutumie tax yetu ili tujikomboe. Sasa Ruto alijikanga na mafuta yake. Pale alikuja akasema ile ndege juu watu walizua sana ati alipeangwa na beshte yake. Alisema ati hii ndege alioda wakati aliambiwa bei yake, akasema ati yeye anataka kuspend only 20 million peke yake. Sasa kuna rafiki yake mwenye I think huo ndege ama something alisemanga anampea na 10 million peke yake. Na President Ruto bila aibu anakuja kudanganyana. Sasa hata ile kitu ilinishtua sana ni after Sunday alirudi May 25th 2024. Alikuwa naongelea hii wakati place ilikuwa Sunday mahali State House kina Rigathi walikuwa wote wanapiga makofi wa kidanganyo. Sasa unajiuliza, hebu let us analyze. Tunasikia ndege ilikuwa inatoka hii ndege, tukiangalia kwa Google huwa inarentiwa 200 million. Iyo trip ya kuenda kutoka Kenya, ifike huko Atlanta, then iende Washington DC kwenye walipatana na Biden, wapatane na Biden alafu warudi. Na jamaa alikuwa ameenda na 30 mawageni, 30 visitors. Sasa ile kitu anajikanga na mafuta yake ni kusema ati kuna rafiki yake alikubali kumrentisha only 10 million peke yake. Haa ndiyo tunaitanga cartels. Haa ndiyo watu wanachukua serikali yetu. This an evidence ya bribe. Kwa sababu, if huyu rafiki yake akona kabiashara, vile wewe uko na kabiashara kako ka viatu, vile unauzanga sukuma ama vile unauzanga nguo, huyu jamaa biashara yake ni kurentisha hiyo ndege. Na hii ndege tunasikia price worth yake ingekuwa 200 million. Lakini akaambia William Ruto, as per the mouth ya William Ruto, the president, akasema ati urafiki yake alimwambia tu utatoa ngapi, 10 million peke yake ukaenda. So if Ruto angekuja kutuconvince, at least alikuwa naenda ratio maybe ya dota yake Sharin Ruto, alafu jamaa akaamua kumpea ndege tungesikia. Lakini kama ni anaenda for official duty ya the country, kwenda uko US, kwa nini huu jamaa mkatie bei? Ah, jamaa ndio anaua namkatia bei, and it is a legal bribe. Is a form of ya bribe imefichwa. Kwa sababu after amekupea kitu ilikuwa unapewa 200 million na amekupea 10, next time kifloat tender maybe ya kujenga, hii pesa walipewa na Biden ya kujenga kutoka Mombasa to Nairobi, wajenge super highway, utakuta jamaa atamtext, ni aje si ile siku nilikupea free trip, basi si unipea hii trip. Hiyo ndio corruption inakuwa. Kwa sababu how, kama huu jamaa ko kind sana to the taxpayers money, na ni sisi watu tunafandi hiyo budget, kwa nini hange lipisha Ruto hiyo 200 million alafu hiyo 190 iko juu na Ruto alitudanganya ati alitumia 10 million peke yake, akuja kwa ma supermarket zote anaingia kama CBD, anasema kila mtu aingie afanye shopping ya dhao tatu, alipe hata mabaunsa wanapangisha watu, wanachukua shopping ya 3K, anaenda Nakuru, anaingia kwa supermarket, anaambia watu, hii super nataka watu wapange laini, kutoka nini, kila mtu apange laini, anaingia kipewa shopping ya dhao tatu, kwa nini hangefanya hivyo? Kama ni genuine, let us say it's genuine, vile Ruto anajaribu kutudanganya. Initially kwanza alisema, at US ni wao walikuwa wamefandia trip.
But US Kenyan embassy ilikuja ikasema hapana, sisi hatujafanda. Sasa ujamaa unaona anatuchezea. Surely kama angetaka kutuambia kutumia private jet ilikuwa class na ilikuwa private because lakini asikuja kutudanganya ati kuna rafiki yake ati alimkubali anampenda sana akienda a state visit akienda in line of duty wakati anafaa kulipiwa na taxpayers money ndio alimlipisha 10 million. Hiyo ndiyo alijikanga zaidi. Juu inamaanisha there are people who are bribing him indirectly. Nani atakufanda unaenda state visit? Unaenda state visit, akupe pesa zake uende state visit. Na sisi, taxpayers tuko ready kulipa. But uo jamaa afanyi vizuri. Mimi si advocate, I don't support either who, but ukweli kifika mahali lazima isemwe. Subscribe pale Life's Editorials, ndakuwa na pia story, na hapa pia TikTok, ensure uwache your like for TikTok and YouTube algorithm, ili recommend content yangu kwa mtu mwingine. Asanti.